sasa ni kwapa. Hii tabia mtaacha. Ambia jeo wazidi kwapa pesa za kipumbavu. Njoo wewe mwanaume sasa, wanaume wamefika. BBI kama wanasema ni ya kuunganisha wapwani, lazima iunganishe wapwani. Kama ni ya kuongosha wa Kenya, lazima iunganishe wa Kenya. Mikutano zinafanyika za kando kando, viongozi wanaitwa kisirisiri, waweze kufanya mkutano kisirisiri. Kesho sisi ndio viongozi wapwani. Sisi ndio tunafaa tuongee, sisi ndio tunajua shida ya pwani. Sisi ndio tutaeleza shida ya pwani. Kesho maslahi namba moja ni wapwani. Upumbavu wa kuletewa hapa ati viongozi wa pwani hawataongea, wao ndio wataongea, hiyo hatutakubali. Leteni hao vijana mateja hao mnawatumia kuwapatia madawa ya kulevya. Waleteni kesho Tononoka, tuko Tononoka kesho. By all means, by land, sea or air tutakuwa Tononoka. Bring them, watupige mawe. Bring them, watutukane. Kama hiyo ndio BBI mnataka. Leo mnatuvuruga hapa, kesho mtaenda sehemu zingine mtavurugwa pia. Sasa mnavamia Aisha Juma ati kwa sababu amefika mbele peke yake kuongea, mnaanza kumpiga mawe. She has the right like any other leader. She has the right like any other Kenyan in this country to speak their mind. Hakuna vile unaweza kuwa unakuja unapiga mama kiongozi mwanamke eti kwa sababu hakubaliwi kufanya press conference na waandishi wa habari. Wale wamekubaliwa, jeo jana ametuambia kwamba hii ni 001. Sisi tunataka kumwambia hii sio mali yako. Hii ni mali ya wakazi wa pwani na watafanyiwa BBI vile wanataka. BBI ya pwani itazungumzia SGR. BBI ya pwani itazungumzia masuala ya bandari. BBI ya pwani itazungumzia korosho. BBI itazungumzia coconut. BBI ya pwani itazungumzia extrajudicial killings, watoto wanaotoweka. BBI ya pwani itazungumzia miundo misingi, barabara, afya bora. Itazungumzia haya mambo yote, kazi kwa vijana, elimu kwa watoto wetu. BBI itazungumzia regional governor, eti muungano haramu munaungana ili muweze kujitengenezea nafasi zaidi, muweze kuiba Wakenya zaidi, mukatae Wakenya wanufaike hapa Mombasa. Hiyo porojo hatutaki. Junet, keep your Midori, we keep our Mombasa. Eti Junet anatuambia ati yeye ndio atasema nani anaongea. This is Mombasa, there are leaders from Mombasa. Migori problem is not Mombasa's problem. Sisi tuko na bahari, nyinyi hamuna. Uwezi jua shida ya bahari yetu. Kwa hivyo Junet, karibu, sisi tunakukaribisha wenyeji. Viongozi ambao tumechaguliwa hapa, tunakukaribisha. But you cannot plan for us. You cannot plan for us who is going to talk, because you want to hear the same song of impunity, politics of ya kuzi.